Uwanja ni wako mama, twende. Kwa kuwa mume wangu mtarajiwa ni ana huruma, ana upendo, anajali. We. Pia huwa ni mtu ambaye anapenda sana kufuga. Sasa nikaona nimpatie zawadi ya kipekee, maana tumepeana zawadi nyingi sana. Nikawa nawaza ni zawadi gani nimpatie ambayo itakuwa siku yake ya kipekee. Nikafikiria, nikagundua kitu kimoja kwamba kinamfaa na pia anakipenda sana. Watu wa picha, watu waone kwenye TV ni kitu gani hicho. Ehe. Sasa nikaamua kumnunulia mbwa wa kufuga ndani. Makofi mengi kwa bibi harusi namna hiyo. Kwa sababu huwa anapenda sana mbwa, tukipita barabarani huwa anatamani, akiona mbwa huwa anamtamani. Nikaamua nimnunulie nimletee nyumbani. Wow. Haya. Haya, mkabidhi zawadi yake. Tuende. Moyo umefunika. Kiboko yangu unenywa mako nishika. Kama mapenzi mbele mbele, lako ya ni washeri uwe. Shaka pangu ya na wele. Safi kabisa. Bwana harusi aamini. Mpiga picha akiwa na zawadi yake. Picha kali na zawadi yake.